kuna msamiati umeendelea kukua sana siku hizi. Tukisalimiana kidogo ndugu za leo asema ah salama tutupo tunapambana. Kile unemsalimia siku hizi nakwambia nipo napambana. Mpaka juzi kati kuna mwanangu nilikuwa namsalimia ndogo tu. Nikambia Jenifa za leo baba nipo napambana. Kwa hiyo mpaka watoto nao wamechukua huo msamiati kwamba tunapambana. Nataka niseme moja, Paulo anatutia moyo. Duniani mapambano yapo, lakini yeye kama mwendo alivyoumaliza na imani akailinda, neema hiyo ipo katikati ya kanisa kuweza kusimama katika zamu zetu. Labda ninapoyasema hayo, utumishi wetu na maisha yetu ya kawaida yana mapambano. Niliwaambia watu mahali fulani niseme na hapa. Leo tunapomsindikiza mzee wetu Malasusa, siamini kama hakupita katika changamoto. Na mtu mmoja akasema maneno haya kwamba ukiona unafanya huduma na haukutani na changamoto yoyote, haukutani na upinzani wowote, huduma ya Mungu kweli kweli, hukutani na changamoto yoyote, jiulize unatumika upande gani. Inawezekana uko ule upande wa kambi ya pili ndio maana hupati changamoto. Lakini kama unatumika katika upande wa nuru, giza halitaacha kukupinga, lakini ashukuriwe Mungu atupae kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu hakuna mahali ambapo giza liliweza kuiweza nuru.